Tumekusanyika hapa kama chama cha ANC jimbo la Kakamega kwa minajili ya kuongea maswala ipuka ambaye anatokea hivi sasa. Na tumesema kwamba sisi kama chama jimbo la Kakamega bado tuna imani na kiongozi wetu ambaye ni Musalia Mudavadi. Na tuna imani kwamba Musalia alipata kiti alichonacho kwa sababu ni hichi chama kilimpea nguvu. Ndio. Iwapo mtu atainuka kuja kumaliza hiki chama, nia yake ni kumaliza nguvu ya Musalia Mudavadi. Kwa hivyo sisi tunaunga rais mkono. Rais William Ruto. Kwamba sisi tuko ndani ya Kenya kwanza. Tunaenda kufanya na rais na tutapea nguvu yetu yo yote. Saa hizi tunasema kwamba wananchi wanataka maendeleo. Tuliambia wananchi tupeane nini? Maendeleo. Tutafanya miradi. Hiyo miradi ndio tunataka tufanye. To my good friend and brother Cleophas Malala. Stop being a Simon Makonde. Simon Makonde was born on Monday. He was circumcised on Tuesday. Yes. He was baptized on Wednesday. Yes. He fell sick on Tuesday. Hivyo hivyo tu kidogo kidogo Sunday he was dead. Yes. So don't be a politician who will serve for 1 week and die. Yes. Kindly have some respect. Tuheshimu kama watu wa mkoa wa Magharibi, tunataka tuvurute pamoja.